Kuja ingia kwa picha. Kuja, kuja karibu. Sawa. Kwa sawa. Yes, darasa ya leo umeionaje? Ya leo. Ya leo iko poa. Ya leo ilikuwa mzuri kabisa hata kushinda masiku mengine. Mpaka watu tunacheka mpaka tukachoka. Asante. Na wewe umeonaje? Hivyo tu inaendelea ikiwa mzuri. Umeona ni mzuri? Unaona hii yetu yenye baraka yenye itakuwa Luanda. Itakuwa mzuri hata utaona. Utatoka tu huko kisanga. Umeweka wale kwa ya kwa ile kwa. Wacha tu. Umeona siku baraka leo unaiona aje? Imekuwa smart. Imetujenga. Umebarikiwa. Ongea kimya unaona. Okay. Tumebarikiwa, tunashukuru Mungu kwa hii masomo. Maana itatutoa kwa sehemu ambayo tulikuwa na kutoka kwa sehemu nyingine. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Unaweza kutufanyia recap kidogo aswa ni nini umejifunza? Mimi hiyo yote hata kama niaenza. Mimi nimejifunza kwa lesson ya kwanza. Nimejifunza kuhusu utaratibu wa nimejifunza kuhusu utaratibu wa mwongozo wa kanisa letu la African Israel Neve, mkutano wa Ijumaa na Jumapili. Nimejifunza mambo mengi, nimejua kutofautisha jinsi ambavyo Ijumaa inatakana ielekee na Jumapili inafaa iwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Asante. Hii siku ya leo tumejifunza mambo mazuri. Enzo aliongea, alitufunza mafunzo mzuri, tukashika. Tena mama akakuja akatupea vitabu ambayo tunaenda kusoma nyumbani, ambayo tutaelewa kuhusu Israeli ni nini. Tena baba vile ametufunza, amekuja na mwelekeo ambao inatuelekeza mambo mazuri, ambao unajua ya kwamba sisi tutakomaa wa Israeli. Na ninajua ya kwamba wale wako nyumbani na wakaribisha, mkuje tuenue Israeli. Israeli hii yetu ya Nineve ienuke iende juu. Tusirudi nyuma. Wa pastors, hata wa mama assemblies na wengine, karibuni. Ni asante sana, mbarikiwe. Asante Nineve headquarter. Asante. Nasema asante kwa wote. Hadi wakati mwingine. Nasema bye. Nataka kusema jambo kuhusu darasa leo. Leo masomo ya leo imekuwa masomo mzuri.